asanteni sana. Kwa majina naitwa Patrick Kimomo na nina kwa majina Flora Mwale, nafanya mungu ya sisa county. Sandi tulianza kwa hakuwa anakuja nyumbani kwa sababu ilikuwa mbali. My decimate. Lakini kitu kingine wanasahau, hata baba ya Uhuru nilifanya naye kazi. Lakini nilikuwa katika cheo cha chini katika uongozi wa vyama vya wafanyikazi. Nilikuwa katibu wa branch ya chama chetu cha Nairobi kilichokuwa kinajulikana wakati huo kama Union of Post and Telecommunication Employees. Nilikuwa pale. Niliajiriwa mwaka wa 67 tarehe 2 mwezi wa Juni. Na tarehe 3 mwezi wa Septemba kiwa na miezi mitatu peke yake nikachaguliwa. Na hiyo depot ilikuwa na watu wengi sana kutoka kule msichana yangu anatoka kule Ukambani. Wakati walisema wanataka uchaguzi, hao wazee walikuwa wananipenda. Kasema kamwana keba, kamwana. Kwa kamtoto kadogo. Nikachaguliwa wakati huo mpaka saa hii. Zaidi ya miaka 50 katika uongozi. Sasa mtu kama mimi sio rais tu hivi. Useme, oh huyu naye alitoka wapi, address yake iko wapi.